Ah, Safi, twende. Funga mlango, funga mlango vizuri. Sawa, twende ba. Ile ile zawadi umebeba? Ile zawadi. Siwezi sawa bana. Ah, sawa bana. Eh, zawadi ile ya Mose. Kuna kitu nimesahau labda. Angalia, angalia vizuri. Najua tumeandikwa bana Christmas, tuko na haraka bana. Iko sawa, sio? Iko sawa, kila kitu kiko sawa bana. Ah, Mose anatu Mose anatuongoja bana. Twende haraka bana, tumeandikwa mahali bana. Sasa saa ngapi? Ah, bana saa 1 na nusu bana. Twende haraka haraka bana. Sana, tumechelewa sana bana. Sasa hivi kiasi gani? Iko na zawadi za Christmas tunaenda kumpelekea huyu rafiki yetu ba. Unajua wametoa Mkristo rafiki yetu sana tuna. Eh. Hata mtume asema katika hadithi yake ukialikwa unafaa kuenda. Sasa tunaenda kwake tunasherehekea. Kwa liko ndio maweza kwenda. Lakini eh mtaenda vipi? Ndio hatujakataa maweza aenda kwa jirani kama nani. Hadi sasa kama unaniambia leo kuna mapati leo. Acha mambo yao. Enda baa bana, enda baa. Eh, baa nguo tuende bana. Kwanza sijalikwa. Tujibambe. Kwanza sijalikwa. Tunaweza rudi mpaka tu bana kwa sababu hoja kwanza sijalikwa. Kama sherehe tu. Masherehe kabisa. Chakula sherehe. Kula kukunywa nini kila kitu. Tunakunywa. Yaani unajua mwaka bana sisi tunakuwa shule bana mpaka tu. Sasa hivi wiki sasa mwisho. Tukosaje kulewa. Na walikula Eid yetu bana. Kwanza walikula wanakuja kibao. Sisi na tuweze acha hizo bana. Sisi na tofauti. Sikia ni ngoja ngoja. Sema shida zako. Walikuwa ni kweli iko kwalikuwa. Tumekataa, si ndio? Lakini mtu angalia kilicho alichoalikiwa ni kitu gani? Kama mtanikubali sawa. Nyie ndio mkasherekee na yeye sawa, mpate zawadi kama niyo kula hiyo kunywa sawa ina shida. Lakini kama nilivyosema, mtu amesema mandua ila ila al-urus wa nahif al-yajib au mandua ila al-walima falyajib, si ndio umesema hivyo? Haina shida, umealikwa hiyo ni walishi ndio, lakini sasa kuna kiasi yake ya walishi, unasikia? Kwanza usisahau kama wale si ndio wenzetu, lakini katika upande wa dini tumetofautiana. Katika mila mila na mambo mengine ya kidini tumetofautiana. Sasa ukienda kule usahau ma la kumdini kumoja la hum lakumdini kumoja ya dini. Kumbe hata haya maijua lakumdini kumoja ya dini sana. Alafu sema sema oh mapare oh kula kumwaga kuleo siku moja, tena wasema kuleo siku moja. Dicho kule hata kwa dakika hata kwa kulala tulikuwa tunataka kulala huko mpaka tarehe moja. Sikia shida mwenzako ndio kabisa amepotea. Eti ataenda kulala hata siku moja huko. Safi siliko tukae huko mpaka tarehe moja. Niendeni sawa. Labda iko na madhara. Iko na madhara kwani? Utaenda vipi kwazo si mtu wa dini yako? Alafu sasa hivi tumbokoa ni haramu katika aya imesa imetaja. Innamal khamru wal maisar wal ajr rizmi amali shaitani zote. Acha ni busu wasikia. Pia upande wa dini huko mwambiwa wala tata mileta humu, mila za Mayahudi, Manasara. Sindo hiyo maenda sema, mwenda kufata, oh, umejitolea mapesa mwenda mazawadi. Ndiyo uzuri, lakini sasa shida. Sasa ndugu zangu nawaambia tu. And then sana kwa sherekee, mupate kwa mazawadi na nini. Kama ili kumfurahisha tu mwenzenu, lakini msiende kwa batu maenda, Christmas ya wawusu. Wala wana sherehe zao, si tuna sherehe zetu. Si zetu ni Eid, tunai kila siku tukuna Ramadhan, tukuna Eid, tukuna Friday kila siku tukuna. Okay. Wow. Ni zao, itikadi zao ni zao. Na sisi itikadi zetu ni zetu. Sasa, endele tu mkashereke na hila kimi msisherekee. Oh, kwa manji mkwa watia Christmas. Oh, aa. Hiyo haifai. Kweli. Tumelewana ama? Tumelewana. Sasa. Labda sasa tuwe tumpe zawadi, tumuache. Eh, haina shida. Zawadi, tumweza tu. Eh, si mpa pia zawadi, alafu tunamuache. Nini, mwenzenu, rafikia, lakini musi. Sawa, shukra. Musi, nini mipaka mkabila mipaka. Shukra. Pamoja. Wewe bana karibu tuingie madhambi kubwa kubwa. Bana lakini sasa tutafanya. Ah sawa. Twende tuwapeleka zawadi. Na siende wewe wapeleke zawadi mimi mambo. Sawa basi. Au tuwapeleka tu mara moja. Twende alafu tupeleke alafu turudi. Eh kumbe mambo haya ni hatari sana. Haya bana acha tu bana.